specifically. Naam, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ameahidi kuendelea kuunga mkono serikali kuu ili kukuza maendeleo kwenye kaunti hiyo. Akizungumza katika mji wa Masinga kwenye hafla ya ujenzi wa soko jipya, alisema wako na mpango ya kujenga masoko manane kwenye kaunti hiyo. Wavinya amewaonya wanasiasa kutoingilia mipango ya maendeleo ya kaunti hiyo. Aliongeza kwamba ujenzi wa masoko matatu kwenye miji ya Mutituni, Kaithemani na Masinga utaanza mara moja. Kulingana naye, serikali yake hakikisha kwamba imetimiza yale walioahidi wakazi wa kaunti hiyo. We have gotten 8 markets and I want to assure us, working in collaboration with the national government, we are going to get more markets. Hakuna